Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu. Nasi, tukawona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba. Amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast cha Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo. Kitabu cha Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa 4 tusome kwa sauti kuu, 1 2 3 anasemaje? Ehe. Aha. Ehe. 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 Anasema na mimi na kijana. Nao anatumia tafsiri kijana, lakini kimsingi huyo alikuwa ni mtoto. Kwenye muktadha wa leo hapa, Isaac alikuwa na miaka 12, kwetu ni mtoto, lakini kwao wao anasema mimi na kijana tutaenda paka kule. Mstari unaofuata anasemaje? Ehe. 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 Kwenye mstari wa 6, hiyo paragrafu ya mwisho, ninaomba ipigie mstari. Anaposema wakafanyaje? Wakaenda wote wawili pamoja. Tusome 1 2 3 anasemaje? Wakaenda wote wawili pamoja. Mstari unaofuata? Ehe. Ehe. Naomba turudie tena. Akasema baba yangu, 1 2 3. Akasema baba yangu, naye akasema mimi hapa mwanangu. Ehe. Akasema tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo? Msari unaofuata anasema kitu gani? Basi wakaenda. Umeona ili neno linajirudia tena, eh? Wakaenda wote wawili kwa pamoja. Naomba niseme maneno machache. Niseme tu kutokea kwenye kitu kinachosema nafasi ya mzazi kwa mtoto. Tukiangalia, hii ni habari maarufu sana ambayo nafikiri wote tunaifahamu. Ukisoma Biblia utakuja kugundua habari ya Ibrahimu na Isaka kwenye sura 22 ni habari ambayo kila mtu anaifahamu. Jinsi ambavyo Ibrahimu alienda kumtoa Isaka kama sadaka ya kuteketeza. Na tunafahamu mwisho wa siku walipofika kule, Biblia inasema Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahimu. Kwa hiyo akamwambia usimtoe mwanao, tazama kuna kondoo yuko nyuma yako, chukua huyo mtoe sadaka. Lakini ukisoma haya maandiko, kabla hatujafika kule tunakotaka kufika, kitu cha msingi ambacho kitakusaidia kukielewa na kitakusaidia kuona jambo la muhimu nalotamani ulione, ninatamani kuangalia kwa kifupi hii safari ya Ibrahimu na Isaka kabla hawajafika mlimani. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiangalia yale, ile final result, yale ultimate result, matokeo ya mwisho yaliyoonekana wakiwa tayari wamekwisha kufika mlimani. Lakini kuna somo kubwa ambalo tunaliona kwa Ibrahimu, ambalo kimsingi ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 20, labda nipeleke hapo mpaka 20, Mwanzo sura 28, kuna kitu ambacho unakiona ambacho kimsingi kinakuja kujibiwa kwenye Mwanzo hii sura ya 22, especially ule mstari wa 7 pale ambapo tumesoma. Utaona 1 2 3 anasemaje, nisaidie kusoma. Anasema Yakobo akaweka nadhiri yakisema, ehe, Mungu akiwa pamoja nami, ehe, akanilinda katika njia ile niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Mstari anasemaje? Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari unaofuata anasemaje? Na jiwe hili ninalolisimamisha kama nguzo litakuwa ni nyumba ya Mungu. Alafu anasemaje?
hakika nitakutolea wewe sehemu ya nini? Ya kumi. Tukiangalia haya maandiko, hakuna mahali kwenye Biblia nimewahi kuona. Nilikuwa najiuliza sana. Kumbuka, hapa tunamuongelea Yakobo, ambaye ni kizazi cha tatu kwa Ibrahim. Yakobo ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahim. Unaona, mtu wa kwanza kwenye Biblia kuonekana akitoa fungu la kumi ni nani? Ni Ibrahim. Wakati ametoka kushinda ile vita, si ndivyo? Kule Sodoma, ametoka kushinda ile vita. Na aliposhinda ile vita, Biblia inasemaje? Akampa fungu la kumi alipokutana na yule mfalme wa Salem, alipokutana na yule mfalme, akampa kuhani mkuu wa Mungu sana, akampa fungu la kumi la mambo yote. Alafu tunakuja kuona mbele tena mtu wa pili ambaye anavaa kutoa fungu la kumi kwenye Biblia anakuwa ni nani? Ni Yakobo. Ambaye Yakobo ni kizazi cha tatu kutoka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Lakini tunajifunza kitu cha msingi hapa. Kwa nini Yakobo? Yakobo ni mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Maana yake kitu cha haraka kinachotuambia, ile tabia aliyokuwa nayo Ibrahimu aliifanya hadharani kiasi cha watoto wake kuona na watoto wa watoto wake kuona, na ndio maana tunaona hiyo tabia inaenda kwa muendelezo. Ni kitu gani ninachotamani ukielewe kukufundisha? Ya kwamba kuna mambo tunaweza tukawa tunatamani watoto wetu wawe, lakini watoto wetu hawawi yale mambo tunayoyatamani, wanakuwa yale tunayoyafanya. Sijui kama kuna mtu ananielewa, eh? Wanakuwa yale mambo tunayoyafanya, na sio tu tunayoyafanya, tunayoyafanya hadharani na wao wakaona. Ukitamani mtoto wako awe muombaji, anatakiwa kukuona wewe ukiomba ili yeye ageuke kuwa muombaji. Ukitamani kuona mtoto wako awe mtoaji, anatakiwa kukuona wewe ukitoa. Na ndio sababu kuna wakati utalazimika kufanya vitu kwa hadharani ili aone namna unavyofanya na yeye apite kwenye njia yako. Na ndio hapa sasa tunaona kwenye yale maandiko tuliyosoma. Ukirudi utaona kwenye mstari ule wa saba kwenye yale maandiko tuliyosoma sura 22, utaona ni mahali ambapo Biblia inamuonyesha Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka. Na of course Biblia ituonyesha ya kwamba alimwambia Isaka anaenda kumtoa yeye sadaka. Lakini Biblia inasema alipofika mstari wa saba, Isaka akiwa ana umri wa miaka 12, akauliza, akasema Isaka, akasema na Abraham baba yake, akasema baba yangu, na akasema mimi hapa. Mwanangu, akasema tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Maana yake katika umri wa miaka 12, Isaka alikuwa anajua namna ya kutoa sadaka. Sijui kama umewahi kuliona hilo andiko, eh? Katika umri wa miaka 12, mtoto wa miaka 12, Isaka. No wonder Yakobo anafanya kama babu yake, kwa sababu ile mbegu ilitoka kwa Ibrahim ikaenda kwa nani? Kwa Isaka. Ilipotoka kwa Isaka ikaenda kwa Yakobo. Sio ajabu Mungu anakuwa bold, anajitambulisha, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, na mimi ni Mungu wa Yakobo. Hakuna mahali kwingine kwenye Biblia Mungu anajitambulisha kwa majina ya watu kwa vizazi vitatu. Soma Biblia, yani mpaka Mungu anaweka, unajua Mungu analijali sana jina lake. Na ndio maana Mungu mahali popote jina lake lilipotaka kutukanwa alisimama. Sasa anapofika mahali anaweka rehani jina lake, ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Maana yake anajua hicho kitu ambacho Ibrahimu alikipanda kwa Isaka na Isaka alijipanda kwa Yakobo. Ndio maana anaweza akasema hadharani. Hakuna mtu mwingine kwenye Biblia Mungu, watu wengine alisema mimi ni Mungu wa Ayubu, na alipofika kwa Daudi akasema mimi ni Mungu wako wewe na kama watoto wako wakienenda katika njia zangu. Kwa nini kwa Daudi nasema kama? Maana yake alikuwa anajua huyu mwamba ananipenda, lakini kwa habari ya watoto wake sina uhakika naye. Sasa swali ambalo natamani kuwauliza wazazi, Mungu anaweza akakaa kwenye position ya kuwa bold ya kwamba wewe ni Mungu wako wewe, lakini pia ni Mungu wa watoto wako? Na ili awe Mungu wa watoto wako, sikiza nikwambie, wewe mzazi ndio una nafasi kubwa sana ya kufanya kuwaaminisha watoto wako. Mhubiri wa kwanza wa Mungu kwa watoto ni mzazi, sio mchungaji. Tunaposema taifa letu lina Wakristo wengi au lina Waislamu wengi,
ama lina watu wa dini wengine yoyote tunazo kaitaja wengi. Unatakiwa uelewe watu wengi kuwa wengi ni matokeo ya kuzaliana. Sijui kama hii kauli umeielewa vizuri eh. Yaani wingi kwa sababu kuna watu wengi hapa ni Wakristo by default. Yaani tukikuuliza kwa nini wewe ni Mkristo? Kiukweli ni kwa sababu ulizaliwa kwenye familia nini ya Kikristo. Manake ingetokea haujazaliwa kwenye familia ya Kikristo ingekuwa ni otherwise. Hizi issue za kushuhudia na watu kuokoka zinazaa kwa asilimia chache sana kwa sababu pia sisi hata watoto wetu wenyewe tumeshindwa kuwashuhudia. Lakini mostly, yani population kubwa ya watu walioamini kwenye chochote walichokiamini ni matokeo ya tumbo walilotokea. Na ndio kuna mahali napenda Paulo anaandika, sio kama utalipata hilo andiko, anamwambia Timotheo, anasema ninaiona imani iliyoko ndani yako. Anasema ambayo kwanza hiyo imani niliiona kwa mama yako Eunice na niliiona kwa bibi yako Lois. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo kumbe ili hawa watoto wawe na aina fulani ya maisha ya kicho cha Mungu, lazima ile imani kwanza ianze kutokea kwa wazazi wao. Na ndio maana nakutia moyo katika jina la Yesu, mzazi, kama kuna kitu cha kufanya lazima uwekeze. Na that is the reason tumetenga wiki nzima. Ibada ya Ijumaa ilikuwa ni ibada ya watoto. Wiki nzima ilikuwa ni ya watoto. Jumapili yote wamefanya vitu watoto. Kwa sababu gani? Tunatamani kukuonyesha ya kwamba hawa watoto, hawa ni wanadamu kamili ambao chochote tunachokipanda kwenye maisha yao sasa hivi kitakuwa katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea hiyo mbegu ya watoto unayoipanda kwenye maisha yako, hayupo adui atakaye inyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa katika hiyo. Mimi ni shahidi, hawa watoto wakikuwa madhabauni, wakaona kile wazazi wanafanya madhabauni, dunia itawafuta, lakini mwisho wa siku watarudi kwenye mstari. Pengine wazazi wenye watoto wakubwa hapa wananielewa ninachokisema. Yaani kazi yako wewe sio kufanya monitoring kwa watoto wako, maana hutaweza. Nimeshakwambia hichi ni kizazi zedi. Najua maana ya kizazi zedi kitu gani? Kila mtu ana smartphone yake. Kila mtu, watoto sasa hivi wa miaka 2 wana iPad zao. Na hata ukiwazuia wakienda wanakoenda kokote wanaweza wakaona. Sasa kazi yako kubwa wewe ni kuhakikisha unapanda mbegu ya kimungu ndani yake. Na ukipanda mbegu ya kimungu, kazi yako ya pili ni kuendelea kuiombea ile mbegu, kuendelea kumkumbusha Bwana, Bwana, nafasi yangu nimefanya. Ulisema nimlee mtoto katika njia ipasayo. Nimemlea, nafasi yangu nimefanya. Nimekuachia. Nataka nikwambie, hata akienda kushoto, akienda kulia, hiyo mbegu ukiipanda, iko siku atakuja mwenyewe, atarudi kwenye mstari katika jina la Yesu. Mimi huwa nawaambia watu, mimi nawaambia watu, nikisema nikushuhudie ushuhuda wangu pengine hapa hatutamaliza. Na utaanza kushangaa kwa nini mchungaji una miaka mingapi? Maana katika miaka michache nimepita kwenye mapito marefu, magumu, lakini kuna siku ilifika mimi nilijiongoza sala ya toba mwenyewe. Kwa sina rekodi ya mtu aliyewahi kuniongoza sala ya toba. Zaidi sana ya zile tulizokuwa tunaenda pamoja zile ambaye wanataka kuokoka. Unaona ngoja tumtie moyo mtu wa Mungu. Amehubiri sana tunaenda, unaelewa? Mimi ni mtoto mchungaji. Lakini ni wale church boys kabisa, unaelewa? Lakini pamoja na hayo yote, ilifika wakati ile mbegu ndani yangu ilikuwa inyamazi. Ngoja nikwambie, mtoto kishampandikiza mbegu ya Mungu, hata anapofanya uovu, usidhani anafanya uovu kwa amani. Si kama unanielewa? Semeni amen vizuri hapa. Msijifanye ninyi ni malaika wa nuru hapa, mnanielewa? Yaani kuna wakati neno la Mungu likishapandikizwa ndani yako, yaani huwezi ukadanganya kwa amani. Na ndio maana mimi nasema si uokoke tu sasa. Kwa sababu gani? Yaani hata ukiiba hauibi kwa amani, ukidanganya haudanganyi kwa amani. Si ukienda wapi? Yaani unaenda huku moyo wako unakuvuta, unaenda kwa sababu ya hiyo mbegu. Na ninaomba hiyo mbegu itapandwa kwa watoto wetu katika jina la mamlaka la Yesu popote watakapoenda. Yaani hiyo mbegu ni mfano wa mbegu ambayo Yesu aliipanda kwa kina Petro. Inafika wakati wa kina Petro inabidi wamkane. Lakini hata namna ya kumkana hawana sasa. Ndio Biblia inasema Petro alipoambiwa ulikuwa naye huyu, akasema mimi simjui mtu huyu.
Aliposema simjui mtu huyu, yule sister akamwambia, bro sikiza nikwambie samani, unamkana lakini hata sauti unaongea kama mwamba. Kwa sababu ya mbegu iliyokuwa ndani yake. Petro akaona hapa sasa isiwe kesi, akaamua kufanyaje? Kuondoka. Alipoondoka yule sister akamfuata tena akamwambia, bro hata mwendo unatembea kama yeye. Lazima tutengeneze standard ambayo itawaweka watoto wetu kwenye kiwango ambacho hata wakitaka dunia, dunia haiwafanani. Shida yetu kwenye kizazi hichi, watoto wetu tumewafananisha na dunia kiasi kwamba hatuwezi kutenganisha dunia na watoto wetu. Na wao hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu kila tunachokifanya wamefanana nao. Lakini katika jina la Yesu, ninakuombea mzazi, utaanza kuweka mbegu kwa watoto wako kiasi kwamba hata wakiitaka dunia, dunia yenyewe itajua huyu sio wa kwetu, na itamtenga, itamwacha katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nakumbuka ushuhuda fulani wa watu fulani, watumishi wa Mungu walikuwa mahali fulani. Watoto fulani watatu walikuwa watoto wa wachungaji. Walikuwa wameenda club. Walipokuwa wameenda club, wameingia tena ni hapa hapa Tanzania. Wameingia kule club. Katika kucheza. Nakumbuka kuna mmoja alikuwa ndio monitor wenza. Yaani kuna level wakitaka wafike. Labo anataka yule anawakumbusha, anasema jamani, tumekuja hapa lakini sisi hatujapinda kiasi hichi. Sio kama mnanielewa. Kwa sababu gani? Ninachokufundisha, kuna ile mbegu. Umewahi kuwa na rafiki yule ambaye anakuambia kabisa, yani kweli hapa mpaka hapa tumeshazingua. Yani mpaka hapa tulipo. Lakini unakoelekea wewe huko ni Pro Max. Rudi. Maana yake ni kitu gani kinachotokea? Hiyo ni mbegu ambayo mzazi anaipanda kwa watoto. Ndio kitu sasa niseme kwa haraka nimalize. Tunachokiona kwa Ibrahimu anakifanya kwa watu, kwa mtoto wake Isaka. Biblia inasema anapoenda kutoa sadaka, walienda wote wawili pamoja. Anafika mahali Ibrahimu yuko na watumwa wake, anawaacha watumwa wake pembeni. Anasema ninyi nisubirini hapa. Na hizi punda zikae hapa, lakini huyu naenda naye. So, unatakiwa kuelewa, mtoto wako ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba anajua namna wewe. Usiombe kwa siri, omba akiona. Usiombe kwa sauti, usiombe kwa sauti ya chini. Omba ajuage kabisa, yani kwamba kwetu sisi kuomba kwa sauti ya juu sio aibu. Sijui. Shida, tunachunga kizazi Z, generation Z. Na wazazi na wenyewe ni generation nini? Z. Kwa naye anapomba, anaomba namna hii. Kwa mtoto naye anaona aibu. Lakini na ndio maana tunaposema tuje na watoto, natamani tuje na watoto, tunapoomba wajue kwanza, si tukiwa tunaomba kwanza, hatuombi kwa kimya. Kwanza si tukiomba tunasimama. Tukisimama tukiona kitoachi tunafanyaje? Tunatembea. Tukitembea vitu vikichanganya tunafanyaje? Watoto wetu wajue kwa jina la Yesu. Maombi unayoomba wewe na wanao, tushikane mikono. Tushikane mikono namna hii. Unasema tuseme tu sasa ile sala, unasema Baba yetu uliye mbinguni jina lako. Achana mambo hayo wewe. Hiyo tutafungia ibada hiyo. Kuna wakati washike mkono, wainue. Unaona kinasinzia. Kishike mkono, tembea nacho katika jina la Yesu. Kwani atakufa? Hawezi kufa, tembea naye. Ndio kitu tunachoona na kifanya Ibrahimu. Sasa, unaona Mungu anafika mahali, anamuamini Ibrahimu, na mpaka kutokea kwa ukoo wa Ibrahimu, Yesu anatokea. Na ngoja nikwambie kwa taarifa yako, Mungu alikuwa na interest na Ibrahimu, hata kumpa utajiri aliyompa, hata kumpa ahadi aliyompa. Sio kwa sababu tu Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Ibrahimu alikuwa na kitu kingine ambacho Mungu alijihakikishia. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Mwanzo. Pengine kitakusaidia. Hichi kitu kitakusaidia sana. Anaandika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 16 mpaka 19. Anasema 1, 2, 3 anasemaje? Wakaondoka huko. Sasa naomba nishike vizuri. Hapa ni wakati malaika wametumwa na Mungu kwenda kupiga mji wa Sodoma na Gomora. Anasema 1, 2, 3 anasemaje? Kisha watu hao. Nisaidie 1, 2, 3. Kisha watu hao. Abraham akaenda pamoja nao.
awasindikize. Ehe, msara unaofuata. Ehe. Naomba niache hapo Bwana, yani ishu ile haikuwa ya Ibrahimu, ilikuwa ni ya Mungu na malaika zake. Wameshaondoka. Wakiwa njiani Mungu anajiuliza hivi. Nina kitu kwenye kifua changu. Huyu mwamba kweli simwambii. Nimfiche, haimuhusu. Lakini kweli nimfiche. Ona kitu kinachosababisha Mungu ajiulize namna hiyo. Mstari unaofuata anasemaje? 1, 2, 3. Ikiwa Abraham atakuwa kwa hiyo hawezi kumficha kwa sababu tayari Abraham, jambo la kwanza atakuwa fanyaje? Atakuwa taifa kuu. Jambo la pili atakuwaje? Hodari. Na katika yeye nini? Mataifa watabaki. Kwa hiyo Mungu anashindwa kumficha Abraham kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Kwanza, jambo la kwanza atakuwa taifa kuu. Jambo la pili atakuwa hodari. Jambo la tatu, mataifa katika yeye watabarikiwa. Lakini jambo la nne la msingi linaloonekana, soma mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vya kwa hiyo interest kubwa ya Mungu kutokumficha Abraham. Alikuwa kwenye tafsiri ya neno, hebu jaribu kuweka, unaweza kupata neno nzuri. Mungu alikuwa anasema kwa maana ninajua atawaambia watoto wake kwa habari yako. Alimpenda Ibrahimu kwa sababu alikuwa na uhakika, yani Ibrahimu, chochote ninachomwambia chenye utukufu wangu hata kaa nacho, atawaambia watoto wake kwa ajili yangu. Anasema kwa maana nimemchagua yeye ili awaongoze watoto wake na jamaa yake na kufuata njia ya Bwana kwa kuwa waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe, ili Bwana atimize ahadi yake kwako, watoto wako wanatakiwa wajue juu ya ahadi ya Bwana. Maana inawezekana Mungu hataitimiza kwako, ataitimiza kupitia watoto wako. Mimi wanawaambia watu bila uoga, na huwa nasema nikiwa ninamshukuru Mungu, hata mimi maisha ninayo yaishi leo sio matokeo ya maombi yangu, ni matokeo ya maombi ya babu yangu na baba yangu. Kuna vitu Mungu aliwahi kuongea na babu yangu ambavyo pengine katika umri wake na huduma yake yote aliyofanya kwa miaka 54 havikuwahi kutokea, lakini mimi vinatokea ndani ya miezi kadhaa. Kwa hiyo hata unapopigana wewe unajua unapigana na watu watatu wako nyuma. Kuna babu, kuna baba, alafu kuna Mungu Jehova. Sasa nacho kufundisha kitu gani? Hata wewe unaweza ukaweka hiyo set kwa watoto wako. Ikafika kipindi Mungu akaanza kuwaamini watoto wako na mambo ambayo aliongea na wewe akayahamishia kwenye kizazi cha pili, akayahamishia kwenye kizazi cha tatu, na ukisha, yani hakuna urithi unaweza ukawapa watoto wako zaidi ya urithi wa neno la Mungu. Sasa hivi tumekaa kwenye kizazi ambacho kila mzazi anatamani kuwa mzazi wa kisasa. Sina shida na jambo hilo. Kila mzazi anatamani mtoto wake aongee Kiingereza kizuri na Kifaransa na Kijerumani. Sasa hivi tunaongea na Kijapani. Sasa hivi tunaongea nini na Kichina. Ehe. Na vyote unavyoweza ukaongea. Unatamani mtoto wako akisimama mbele, Kiingereza chake kio kimenyoka, kisiwe kama cha kwako. Ninaelewa. Naelewa kabisa. Hata mimi natamani hivyo katika jina la Yesu Kristo. Maana nikawa na watania watu juzi nikasema, kama umesoma shule yenye kengele ile ya tairi, yani kuna mahali tu Kiingereza chako hakiko sawa, ama unataka yani. Sasa mimi najua pengine nimesoma kwenye kengele. Sasa ndio nataka nimpeleke mtoto wangu yeye akisema, ili angalau machungu ya kwangu niwe najipiga kifua kwa ajili yake. Mimi huyu mtoto wangu huyu Fred ndio amenifundisha kwamba kumbe punda milia sio zebra, ni zebra. Kwa sijui. Miaka yangu yote mimi najua punda milia ni nani? Ni zebra. Kwani mnaojua pamoja na mimi hivyo simseme amen hapa ndani. Mimi nilikuwa najua miaka yangu yote punda milia ni nani? Ni zebra. Lakini mwanangu ananiambia punda milia ni nani? Ni zebra. Nikakubali, nikasema kweli kuna tatizo ninalo mahali fulani. Ikabidi nikubali kuna tatizo tu kubwa ninalo mahali fulani. Kwa sasa
Lakini pamoja na hizo zebra badala ya zebra, pamoja na hizo mom badala ya mother, pamoja na hizo dad badala ya father, pamoja na hizo slang zote tunazo hapa, tukifeli kuto kuwekeza kitu cha kimungu ndani yao, hicho Kiingereza, hicho ndio kitakuwa njia ya kuwapelekea kufanya mambo yasiyo ya kimungu. Kwa sababu we are investing too much. Lakini tunashindwa kuelewa ya kwamba uwekezaji wa kiroho kwa watoto wetu ndio kila kitu. Nina kuombea katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Mungu atakupa neema, hautasahau. Hautasahau, wapeleke shule nzuri sawa, wafundishe lugha zaidi ya tatu sawa, wafundishe chote unachoweza kuwafundisha. Lakini jambo la mwisho, waambie wanangu kama kuna urithi nao waachia, Mungu wangu atakuwa Mungu wenu. Mungu wangu atakuwa Mungu wenu. Maombi yale ninayoyaomba yatakuwa ya kwenu katika jina la. Na ukifanya hivyo Mungu hata wasahau. Anasema nilikuwa kijana Daudi, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiaibika wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Niruhusu nitabiri kwa neno la Bwana juu yako, wewe na watoto wako hamtaaibika katika jina la Yesu, wewe na uzao wako hamtaaibika katika jina la Yesu. Utawapa mambo ya kimwili, lakini mambo ya rohoni yatawapata kwa jina la Yesu. Niruhusu nikutabirie, ambayo hayatokea kwako yatatokea kwa wepesi kwa watoto wako katika jina la Yesu. Niruhusu nitabiri namna hii, yaliyokuangusha wewe hayatawaangusha watoto wako kwa jina la Yesu, yaliyokukimbiza wewe hayatawakimbiza watoto wako, vilivyokuaibisha wewe havitawaibisha watoto wako. Kama ni wewe sema amen. Sema Bwana Yesu, ninapokea neema hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea neema kwa ajili yangu na watoto wangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya sifa na utukufu. Jambo la mwisho, tumemuona Ibrahimu ni rafiki wa Mungu. Matter of fact, nikifundisha wanasema kwenye Biblia kuna watu wawili tu Mungu anawatambulisha kwa jina la rafiki. Mtu wa kwanza ni Ibrahimu. Mtu wa pili ni Daudi. Kwa Ibrahimu anamuita Ibrahimu rafiki. Kwa Daudi anasema nimempata mtu aliyefanyaje upendeza moyo wangu. Na mara zote nikifundisha huwa napenda kuangalia hao watu wote wawili. Ukimwangalia Ibrahimu utakuja kugundua Ibrahimu inheritance yake ilienda mbali zaidi mpaka ikafika. Kwa sababu ukimwangalia Ibrahimu, anaanza Ibrahimu. Ibrahimu anakuwa mwamba. Anakuja Isaka. Isaka mwamba. Anakuja Yakobo. Yakobo mwamba. Anakuja Yusufu. Yusufu mwamba. Vizazi vingapi hapo? Yusufu naye anafanyaje? Anazaa watoto. Tunaona hicho kizazi kama kinapotelea hapo. Lakini kumbuka, kwenye kizazi cha Yakobo hakipotei. Kuna mwamba anaitwa Yuda. Yuda anakuja anazaa wakina, anakuja anazaa wakina Daudi, mpaka wakina Daudi wanakuja kuzaa nani? Yesu. Lakini ile chain inakuja kukatikia kwa nani? Kwa Daudi. Mpaka Yesu atakapoja kuirejesha. Kwa sababu gani? Daudi, he was a good political leader. He was a good king, but he was not a good father. Pengine sitasoma maandiko sana. Daudi alikuwa ni mwamba kazini. Okay. Daudi ni wale wa baba wa generation Z wanaolala na laptop. Hapa sasa tutagawana njia hapa. Unajua kuna wale watu ambao, and Mungu akubariki wewe baba kama unafanya hivyo. Anafanya kazi, yani yeye anakuambia mimi wanangu sitaki mpate shida, na ni kweli Mungu akubariki. Anafanya kazi mpaka usiku anapakata laptop, lakini hajawahi kuwa na muda na watoto wake. Ndio Daudi. Daudi kazi yake kila siku ni kupigana kurudisha territories. Kwa sababu kwanza ameshakuwa mtu wa vita, na ndio maana anamwambia hata Goliati, Sauli alipomwambia huyu mtu amekuwa mtu wa vita toka udogo wake, na yeye Daudi anamjibu tu kwa hekima kwamba hata mimi nimekuwa mtu wa vita toka udogo wangu. Na ndio maana Daudi ndio anaandika, aliyeandika kwamba siku za mwanadamu kuishi ni miaka 70 mpaka 80, kimsingi lile sio tamko la Mungu, lile ni tamko la Daudi. Anasema ni miaka 70 na 80 ukiwa na nguvu sana.
Kwa sababu gani? Daudi maisha yake ametumia kupigana vita. Yani nusu ya maisha ya Daudi yuko msituni. Hawezi kuzeeka huyo mtu. Yani nusu ya maisha ya Daudi anafukuzana na watesi. Watesi na yeye, yeye na watesi. Na ndio maana amefika tu miaka 80 Daudi kachoka. Kwa sababu gani? Maisha yake yamepigana vita nyingi. Ndio anasema jamani, siku za mwanadamu ni miaka 70. Akiwa na nguvu sana, miaka 80. Lakini Mungu alizishusha zikawa 120. Za Mungu ni 120. Za Daudi ni 70 mpaka 80. Najua nimekupa kitu kigumu. Nenda kafanye homework utanielewa. Na ndio maana kuna watu wanagonga 90 wengi sana. 100 wako wengi sana. 110 wako wengi sana. Hawa 70 na 80 ni wale miamba ambayo yeye vita. Wakati mwingine sio kila vita ya kupigana. Jifunze kuchagua vita za kupigana uzeeke. Anyway, kila mtu anayekusema unamweka moyoni. Baba, oh, yani ndio vita zenyewe hizo. Hauendi tu msituni mwanangu, lakini mvi zinawahi kutoka. Wamekusema sijui kiatu chako kikuwa kirefu sana. Ukirudi nyumbani, unasema na ile kanisa siendi. Kwa kweli wanaangalia mpaka viatu vyetu. Umeweka moyoni mwezi mzima uwasalimie watu kwa sababu gani? Wamekusema viatu vyako virefu. Haya, wamesema sijui kitu gani. Baba, angalia wale watu. Sikiliza ni unapigana vita zisizo na ukitaka uzeeke vizuri na kupa bure. Kuna wengine chagua kuwapuuzia. Yeah. Tungekuwa tunayapokea yote tunayoambiwa. Kuna siku mkiona Pastor Fred ameanguka madhabahuni hapa. Ameanguka chini paa na galagala. Kuna mengine unayasikia, alafu unaamua kusema huyu alichokisema ni yeye. Mimi siko yeye alivyosema. Unasonga mbele, unaendelea na Bwana. Sasa ukiwa ni mtu wa kila kitu unachoambia jamani mmesikia. Ukisikia na wewe na unaandika kwenye status. Msitone tuko hivi. Msitone tuko hivi tuna Mungu. Sijui kama naongea na kizazi sahihi hapa. Na kuna wakati mwingine ukishakuwa mtu wa namna hivyo, hata ukipita mahali watu wakashikana hivi wakacheka, unajua wanakucheka wewe. Yaani umewahi kupita mahali watu tu walikuwa naongea jambo lao, wakagonga. Wakisha gonga wanacheka, unaanza kujiangalia au kiatu, au nguo, au nywele. Tafsiri yake wewe umezoea kupigana vita zisizo za lazima. Ukitaka uwe na maisha kama bibi yangu hapa, umri mrefu wa neema katika jina la Yesu, bibi napokea hiyo umri mrefu wa neema Mungu aliyokupa. Uwe na furaha. Wabibi wa namna hii wanaga vinyongo. Huyu ana mtu wa kusutana naye huyu bibi hapa. Usizani kwamba ana mtu wa kusutana. Ana mtu ambaye anamdai wala wanadaiana, na ndio maana Mungu amempa maisha. Na bibi ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa umri mrefu wa neema na furaha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini ukiulizwa utaja kugundua huyu bibi alikuwa ana vinyongo. Wewe kuna mambo umesema mwaka juzi mpaka leo umekaa nayo kwamba Mungu wangu anaishi. Haishi kwa ajili ya hao, anaishi kwa ajili yako. Acha ujinga wewe. Sio kama dawa imekuingia hapo. Unajua mimi naye kuambia ndio Mungu amenifundisha. Mke wangu anaelewa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kukunja roho hivi namna hii. Baka Mungu aliponifundisha, sikiza nikwambie, unapigana vita zisizo za msingi. Kunjua roho, tembea na Yesu. Na ndio maana kuna mambo unaweza kanifanyia mimi ukadhani siyajui, kumbe nayajua, ila tayari nimeshajua, nimeshachagua kufanyaje? Kuignore. Sasa, Daudi ndio anaandika hivyo. Na ukiona throughout, Daudi alikuwa na mambo matatu. Anampenda Mungu sana. Ana kicho cha Mungu sana. Anafanya kazi sana. Lakini hauoni mahali Daudi akiwa anafanya ibada na wanae. Hauoni. Hatumuoni mahali Daudi popote kwenye Biblia. Ameenda kutoa sadaka na wana. Kwa Arauna Myebusi alikuwa mwenyewe. Alipokuwa kule na nilia Siglag, alikuwa mwenyewe. Watoto wake, kitu pekee ambacho nina uhakika kwa Daudi, aliwafundisha watoto wake kupigana vita. Na ndio maana, na aliwafundisha watoto wake about leadership. Na ndio maana, alikuwa na mtoto, anaitwa Absalom. Ambaye yule mtoto, alikuwa na level fulani ya ukomando.
Na akawa na mtoto kiongozi anaitwa Sulemani. Lakini kwa sababu hakuwalisha Mungu wake, walikuwa na ujuzi wa kidunia, lakini hayupo aliyekaa muda wa kutosha kwenye nafasi. Kwa sababu mwisho wa siku walikuwa wana hekima, wana uongozi, wana hela, lakini Mungu hayupo mwingi ndani yao. Na ndio maana Daudi pamoja na ukomando wake wote, mtu aliyewahi kumtingisha Daudi kivita kwenye maisha yake ni mwanae anaitwa Absalom. Yaani hakuna mtu Daudi kwenye Biblia hausomi mahali Daudi amewahi kufukuzwa na mfalme yoyote mpaka akahamia msituni akiwa tayari kwenye kiti. Kabla akiwa mfalme hayo mambo yametokea. Lakini mtu pekee aliyemtoa Daudi kwenye kiti akampeleka Daudi msituni kwa siku kadhaa ni mwanae wa kumzaa anaitwa Absalom. Kwa sababu gani? Dogo alikuwa na skills za kivita. Alikuwa anajua namna ya kushika mikuki, alikuwa anajua namna ya kuorganize jeshi, lakini ndani yake alikuwa hana hofu ya Mungu. Nisikilize nikwambie hivi, kuwasomesha hao watoto hiyo elimu unayowasomesha, alafu hawana hofu ya Mungu ndani yake, kuna bomu unalipanda litakuja kulipukia wewe mwenyewe. Kwa sababu najua hiyo elimu inawafungua, wanakuwa na maarifa kiasi ambacho, ngoja nikwambie, watoto wetu wanajua vitu sisi hatuvijui. Nasema tena kwa mara ya tatu. Kwa kuna wakati unapodili na hao viumbe usijikute wewe ni mzazi mwamba sana, kwamba unajua mlikopita ninyi sisi ndio tumepita. Hujapita. Mimi Mungu amenipa neema, kwa neema ya Mungu ya kuchunga hichi kizazi kinaitwa Generation Z hichi. Na Mungu amenipa neema hichi kizazi kinaniamini, na ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema, na ninamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini mambo, kuna mambo nayasikia, tukisema tukwambie yote wewe unakufa na pressure. Mimi wanashangaaga sana watu wakienda watu wasema unajua vijana sisi na sisi tulikuwa kama ninyi. Ukweli ni kwamba hamkuwa kama sisi. Hiyo lazima tuwaambie ukweli. Wazee wangu hamkuwa kama sisi. Tunaamini inawezekana hata kwenye kizazi hichi kutembea katika utakatifu. Lakini tukubaliane jambo moja. Shetani wa kipindi chenu na huyu. Huyu amechangamka, huyu yuko. Alafu huyu ni kijana, yuko serious zaidi huyu. Lakini pamoja na mambo yote, bado neema ipo kwenye kizazi. Neema iliyowezesha ninyi kuishi katika ushindi ndio hiyo hiyo, na zaidi itatuwezesha sisi na kizazi hichi zi kuishi katika ushindi zaidi kwa jina. Yaani hilo mimi ndio nakubaliana nalo. Yaani kwamba uovu ulipozidi Biblia inasema na neema ilifanyaje ilizi. Hilo mimi ndio nakubaliana nalo. Lakini kwamba tumeishi kizazi kimoja? No. Hiyo wazazi nisiwatie moyo. Tutaongea changamoto za Generation Z na tutakwenda kuziombea. Na hawa Mungu akiwaponyaga hawa wanapona kweli, wanakuwa ni watu wa neema katika jina la Yesu Kristo. 60% ya hili kanisa, 60, nimefanya mahesabu, 60% ni Generation Z. Lakini you know what, I am so proud kuchunga, kwa sababu hakuna watu wanampenda Mungu nimewahi kuwachunga kwenye maisha yangu kama hao hao wa Generation Z. Hakuna. Na ndio maana unaona Mungu anafanya ajabu. Ukiangalia wako wapi ambao Mungu anawatumia, ndio hawa hawa unaowaona wewe. Na ninatangaza leo kwenye madhabahu, iko future kwenye kizazi hiki katika jina la Yesu. Liko tumaini kama unakubali, sema amen. Wewe unaona Absalom anaenda anataka kumtoa, na mwisho wa siku Daudi amemsomesha elimu ya kivita mwanae, amemsomesha elimu ya utawala mwanae, lakini hakumpea elimu ya Mungu. Absalom akafa akiwa ana umri mdogo, sidhani hata kama miaka 30 alikuwa. Alikuwa hajavuka hata miaka 30. Absalom akafa vitani kwa sababu alipewa kila kitu. Sulemani akapewa elimu, akapewa kila kitu. Na ndio ukitaka kugundua Daudi pengine hakuwekeza sana. Angalia siku anakufa ndio anaongea na Sulemani kwa habari ya Mungu wake. Biblia inaandika inasema naye Daudi akiwa anakaribia kufa akamuita mwanae Sulemani. Akamwambia, mwanangu, ninaenda njia ya watu wote. Maana yake nini? Ninaenda watu wanakokufanga kote. Ninaenda. Lakini mwanangu, mpende Mungu wa baba yako.
anaongea mausia, lakini kile alichomwambia kimsingi ilibidi awe ameishi naye. Mimi nashangaa hata siku zile za harusi ya kwenye Saint Francis, sasa mzazi aje kutoa maneno ya usia. Kama hata wanasikiliaga pale basi. Ndio mzazi anafika pale, mwanangu, dunia dunia imeharibika. Uko unakoenda dunia pale, ngoje niwaambie ni kweli, hasiki chochote. Chochote. Yaani pale anawaza tu step ya kutokea awapungie watu mikono namna hii, anaweza kufanya kitu ambako kata trend kwenye Instagram kesho yeye atokea aseme Bwana Yesu asifiwe na mshukuru Mungu sana, ili kila mtu atende. Pale unazani atasikia. Lakini kinachomsaidia pale ni yale maisha uliyoishi nayo same as kwenye sirini, wakati anakuwa toka akiwa mdogo, yale maisha uliyoishi nayo anajua, nilimuona mama yangu akifanya moja mbili tatu kwa baba yangu. Na kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, kile anacho tafsiri ya mtoto ya baba ya kwanza ya mume ni baba yake, na tafsiri ya mtoto ya kwanza ya mke ni mama yake, ama anataka ama hataki. Na ndio maana kabla hujamfanyia mke wako unachomfanyia, kabla hujamfanyia mume wako unachomfanyia, kabla hujawafanyia watoto wako unachowafanyia, jiulize ni picha gani kubwa unayotaka watoto wako waibebe, waipeleke kwao. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kabla haujaishi maisha hayo ya imani unayoishi ya kujifi. Yaani unajua kuna watu mpaka watoto wao hawana uhakika kama mzee ameokoka ama hajaokoka. Umewe kuna hizo familia watoto hawana uhakika kama mwamba tuko naye njia moja ama ana njia yake, kwa sababu ana kuna kipindi anakujaga yani. Alafu kuna kipindi anafanyaje? Anapotea, anakatika kama upepo. Kwa hiyo madogo anashindwa kuelewa mwamba tuko pamoja ama yeye yupo. Kumbuka, ikiwa watoto wako hawana uhakika na imani yako, usiwe na uhakika kwamba wao watakuwa na uhakika na imani yao wao. Na ndio unaona Sulemani anapata utajiri mkubwa, anapata fahari, yani fedha alizozipata, lakini mwisho wa siku, sababu hakuwa na msingi, anaanza kuoa. Sulemani akaanza, kilichomwangusha Sulemani nini? Ni kuoa. Anaanza ku haya na nilisema namaliza, nimemaliza. Lakini Sulemani theologically, kuna wana theolojia wanasema ukimsoma vizuri Sulemani, kilichokuwa kinamfanya na wana suggest awe wake wengi ni kwa sababu ya uoga wa kupigana. Ile hekima ile, alikuwa akigombana na mfalme wa Misri, anaulizia kwa watu, huyu ana binti yake? Wanasema yeye ana binti, anaenda anamuoa yule binti. Kwa unajua baba mkwe na mkwe wake hawapigani, vita imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo akatumia hekima ya nini? Ya kibinadamu kusovu mambo ambayo ilibidi akamuulize Bwana kama baba yake Daudi alivyomuuliza. Lakini bahati mbaya wakati Daudi anamuuliza Bwana, Sulemani hakuwepo. Hakuna mahali Daudi anapiga magoti. Unaona yuko na dogo pembeni. Najua wewe ni mtu busy. Lakini kuna wakati chukua tu watoto wako. Nenda nao sebleni. Piga tu magoti wakuone. Wajue kwamba pia sisi tunaombaga kwa namna ya kupiga magoti. Tukija ibadani hapa kwenye maombi, angalia watoto wao wanavyoomba. Ni picha ya baba zao na mama zao vile wanaombaga nyumbani. Ukiona watoto wanaomba hapa usimsipie Pastor Fred, wasifie wazazi wao. Yaani angalia, ukiona mtoto anaomba namna hii, tafuta mama yake. Utaona mama yake naye kwenye kona amekaa namna hii. Yuko hivyo hivyo. Yuko hivyo hivyo. Amekaa namna hii. Ukiona mtoto anabubujika, tafuta baba yake. Utakuta baba yake naye amepiga magoti, anabubujika. Ujue ni malezi mazuri ya mzazi wake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Wazazi ninawaombea katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yetu. Na neema ya Mungu ikawe juu ya kizazi chetu katika jina la Yesu. Na kama unapokea ujumbe wa neno la Mungu, sema amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Asante kwa kufuatilia mfululizo huu.
Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau ku like, comment, share, subscribe.